Wallahi hapi Mungu akubariki. Mungu akuzaidi akubariki. Watoto wako wasome mpaka Kenyatta University. Wakimaliza masomo wapate kazi nzuri kama hii ya Njoroge. Haleluya. God bless your mother. Mungu awabariki. Wacha niingie ile hatari wallahi. Wacha niingie ile hatari. Ile mmenifurahisha. Wallahi hapa amefungwa hii michezo. Wacha niingie ile hatari. Oya mshini sana wahere, excuse me. Ingia musiki. Aye, enda kusawa tsikado nike. Unatoka kwa ile chuma unasonga mpaka hapa ndani. Ah, sasa se queda hapa. Songe, ni aya ini kahatin dulu. Orang kan rasa kan rasa itu merugi. Aiyi. Betul, nanti suka. Weh, gua dok apa yang nanti suka? Bukan nanti sumbuah weh. Wah, ini masih songe apa sah? Weh, usik aja. Tapi songe aku nak bagi masuk sumbuah sah. Ana waja nikia hii. Waja nikia hii ndani. Walai wewe kazi yako ni kwa hata wewe uko job sawa. Hapa masomo. Sasa wageni. Mimi ndio roge nataka niingie hapa. Walai itawezekana kweli walai. Itawezekana kweli. Aduh, hormat, hormat. Ah, walai. Iman, kita harus sombong. Iman, kita harus sombong. Ini wabi, hari sekarang kita punya nanya. Bapak ini apa? Anu. Hah? Bapak ini mau bis. Ewe, mulu baba Allah dikubuke baba puna kama wewe. Wende umeomba bingu na ichi baba. Oh God, help me to pass into this kamonya. Amen. Amin. Wah galak dah amin dah sama. Orang mah melol fujal mah ini sih. Mana pas? Mana tanah putih? Sama yuk. Baba watoto nitawafukuza sahi. Tokeni nyuma ya hiyo kamba. Tokeni nyuma kabisa. Tokeni nyuma kabisa. Baba wageni, nyamazeni kidogo. Wageni. Pia mfungue hii michezo. Nyamaza kidogo wageni. Wenye umesimamia. Wenye umesimamia uko na 20. Wewe ni nini? Wewe iko 10. Uko na 20. Uko na 10. Huko na kobole. Nani wamoja na kwa hiyo? Roso Barta ora. Na kama kuna mtu anataka kwao. Singeni agro matrini. Nani wamoja na kwa michezo? Singeni. Kama iko 20 tendo unafungua michezo. Mama. Huko mwingi. Mama mheri. Saada ya haga gala hadi li soo dilay. Mama. Ayay. Entah ni mana, usia mana hari ini aku kerja. Aiyah. Aiyah, kita muda tua kiti apa? Muda tua mana wahai? Mana ni energi ya? Kita muda tua nyuman. Muda tua mana nyuman? Kamu wahai muda tua Malaya bagi ya. Kita muda tua ini. Macam mana? Ini saya makin muda tua nyuman. Anda lupa. Ini saya makilah mudah pelan depan juga. Kamu mudah. Salah mahu ada kesesada. Aisyah, ini juga ni. Ini